Jambo tena, tunakuja tena katika kipindi ketu kia jifunze kutoka kwangu, learn from me. Kwa jina naitwa Rosa Kaganda na tuko na mgeni wetu hapa, atajitambulisha mwenyewe, karibu. Asante sana. Kimajina na mimi naitwa ni Emmanuel Kagayo na nimetokea Arizona, Phoenix. Kuja kuangalia familia yangu na niko hapa kitu kia wiki moja saizi. So ndo naweza nikasema kiufupi kwa utambulisho zaidi. Okay, tunaendelea tena katika kipindi chetu na yeye ndio atakuwa translate wa hii kipindi ya leo kenye tutakia kupitisha. Asante sana, ina shida, mimi niko tayari. Okay, basi tunakuja kwa mada yetu ya leo, inaongelea kwa juu ya nini wakina baba wako na chunga food stamp. So the topic for today is talk about why the fathers or why the gentlemen they keep hold food stamps. Wakina mama wanaendelea wanaleta malalamiko juu ya wakina baba hawako wanapenda wakina mama kubakia na food stamp. Oh, the ladies, they always like crying or bring so many allegations that the gentlemen, they don't even want to leave them with the food stamps. Na unakuta huko kipindi chakula kimeisha nyumbani na mama anahitaji kwenda kuemelea watoto chakula. Or sometimes you feel like there is not food in the house and the gentleman does not even want to give to the lady the food stamp so she can go buy some groceries. Unakuta baba alienda kazini na atarudia nyumbani usiku. Je, watoto watashinda na njala? And then there is sometimes you see the gentleman or the father goes to work and then we come back late at night, and then the question is, does all the children will just stay with like starving, or are all the children will be starving for the whole day? Wakina baba wanasema sisi wakina mama hatujui budget gisi ya kutumikisha food stamp. Oh, I mean, gentlemen, they will say that all the ladies, they don't know how to use food stamps. Na akienda kuemea chakula, anaenda kununua vile vitu venye unakuta abina maana tu vile vitu vya kuspend money. Yani anaenda kununua chakula tu yenye utakuta yenye vinamtuma njoo, maana wakina baba wako wanaacha kabisa ile food stamp kusudi wa mama wafanye vitu vyao. And then whenever the gentleman goes to the stores to the groceries, he will buy something that is not even important. Na unakuta sasa akienda kuemea vile anaemea kabisa, atahakikisha ta food stamp inaisha kwa ile ile siku. Na unakuta masiku zingine kama wiki tatu bado zilezi nabakia na food stamp imeisha, na takiwa sasa baba aanze kutosha na hela tena za mfukoni. Nilikuwa na waombeni sana sana sana. Tujitahidi kuwa nafanya budget katika kuemea. Unaweza enda kusoko ukanunua vile vitu venye unaona viko na muhimu, viko
na muhimu chakula yenyewe iko na muhimu yenyewe watoto watakula pale ile chakula yenyewe unakuta mtoto ana test ama wewe pekee unaiona lakini unakia kukuta haukuipenda na unaitupa trash. Do not just go buy groceries that the children like. Let's buy the groceries that the children like. You don't need to go buy the groceries and then at the end of the day you put all the dumpster or in the garbage. Unaweza angalia wewe peke chakula ambayo watoto wako wanapendelea kazaidi sini wakina mama tunajua chakula yenyewe watoto wanakuwa wanapenda na njoo chakula yenyewe unaenda unanunua juu ya kuweka budget ya food stamp. You can try to see the grocery that we as a ladies that we usually buy because we as a lady we know exactly what food we need to buy. That's the food that we're supposed to buy in case of, you know, keeping the food for long time. Na unaweza kuangalia tu nile chakula ambayo unaona sema hii ni chakula ya muhimu yenye unaweza kupatia watoto wakakula. Kwa mfano unaweza kununua saki za farine ya kwanza kabisa, unaweza kununua saki za farine ukatia munyumba na sukari ukakuwa napigia watoto asubuhi, unabapigia mandazi na machapati watoto wanakula asubuhi na juice vi. And then you will try to make sure you buy the most important food, for example flour, sugar, just to make some donut, just in case to make sure children don't even struggle for what they will need for breakfast. Yani unaweza kamata mchana ukawapigia chakula ya kukula ambayo watashiba na jioni mama ukakamata chungu maragi ukatia kumoto ukapigia watoto wali pale ukapapatia watoto wakakula. Na masiku zinaenda tujitahidi sana kuendelea kuwa nafanya budget. Let's try to do our best. Let's strongly try to do our best to keep our budget up so we can try to to make something the noon time, even the evening time, we can try to make some beans and rice just in case to keep it in the fridge so the children can take something whoever wants to eat, we take like a part of the food just in case to make sure the budget goes in the kitchen. Tahidi sana wakina mama hapa Marekani wewe wote mnachoka kama maisha iko nguvu sana. Let's try our best ladies because you all know that here in the United States life is struggling hard. Ujitahidi kwa nafanya budget kipindi unapata ile food stamp unakuwa unajitahidi kuemea vile vitu ambavyo kabisa unaona nasema sasa hivi ni vitu vya maana, ukanunua masaki ya mchele, maragi, mafuta, yani ukatia stock kabisa munyumba kama vile mwanamke. Let's try our best. Whenever we get our food stamp or nutrition assistance, let's go to the groceries trying to buy the food that is not gonna be spoiled, like rice, beans, oil, just stock in the storage or in the closet food to keep you in a good budget so you won't even struggle in the future. Kipindi utakuwa unafanya ile budget na zile hela zenye wewe na baba mtapokea, mtafanya vitu vingine, mtalipa mabili, mtafanya nini, kusudi juu ya nini we mama ulifanya budget. Whenever you do the right budget for your salary that you receive from your employer or from work, you guys will know how to manage the money in case to keep you something in your account. Na kama hamuka amupataki ile food stamp, even though you don't receive the food stamps,
yenye munapata ku wiki munaitakiwa kuifanyisia budget kusudi akwenda kuemea unakaa chini mama na baba. The money that you receive from work, you all need to stay at the right place of the father of the family, the mother of the family, just to think about the money. Unapiga budget kama mtangalia sema sasa tutaemelesha twasa au tutaemelesha quatre ça ku desmene au mwe tu munekana tu munapiga budget kisi tu chakula itapatikana munapiga budget kuko vitu vingi venye unaweza kuweka stock hata mwezi mzima unasahau. And you try to do the budget. If you spend $300 or $400 in 2 weeks, it's way better to do the budget just in case, to keep up your budget so you won't struggle at the end of the day. Ukiangalia maisha hata ukiangalia wenzetu wazungu unakuta mtu mbele aende kusoko alishapanga budget anajua sema si akitoka hapa mimi nenda nanunua kama ni hiki na hiki na hiki na hiki. Let's try to see, for example, tenda kusto naweza kamata kalamu na bike ukaandika chakula yote yote ukazunguka hata kwenye mafriji ukaangalia mnyumba mnakosa matungulu mnakosa tomate mnakosa kila kitu unaingia unazunguruka hata kumadushe unaangalia vile baby nakosa kumadushe unazunguruka unaikala chini unapiga unaenda napiga budget hivi nitanunua kitu kia fulani kitu kia hela fulani kitu kia yani inakurahisishia sana sana kabisa. Let's try to make sure we walk around the house, we look in the fridge, we look in the cabinets, we look everywhere around the house and see what is very necessary to purchase or to buy whenever we go to do the groceries. Jo mada yetu ya leo ilikuwa juu ya nini wakina baba wako wanachunga food stamp wa baba wanasema wanachunga food stamp kwa ajili sio akina mama hatujui budget. That's why or that was our topic for today is because why the gentleman or the father of the house hold the food stamps instead of the mother of the house or instead of the ladies, because the ladies, they don't know how to budget with the food stamps. Basi asanteni tunashukuru hatutaki kuwapondea muda sana. We all thank you for watching us. We don't want to waste your time just for watching us. Usisahau ku like, usisahau ku comment, usisahau ku subscribe channel yetu. Don't forget to like, don't forget to subscribe, or don't forget to comment our channel. Na ukitafuta kwa mawasiliano zaidi ni 270-790-2234 au 270-991-3463. Tunasema asante kwa wale wote ambao wanaendelea kutufuata, kwa wale ambao wote wanaendelea kutusupporti. We all thank you guys for whoever who are together beside, whoever who are watching us, for whatever we do in different topic, we say thank you so very much for watching us on our channel. Na musiendele munachoka jameni, kama kuko mtu yoyote, kama kuko mtu yoyote mwenye iko na maono au maombi yenye anapenda juu tuongelee, tutaendelea tunaongea tu mambo mengi, ingali kitu ni kidogo lenye ambapo tuko tunagusia gusia, kila mtu analeta malalamiko yake. Don't get tired. Whoever has some different topic or different suggestions, let's try or bring our suggestion to us so we can keep moving forward.
Ok, tunasema asante, tunashukuru sana, sana, sana na Mungu awabariki. We all thank you guys and we say thank you for the Almighty God and may God bless you all. Thank you.